Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu, utimilifu wa baraka unashuka kutoka kwako, na kwako zinapanda sala zetu za kukusifu. Kwa wema wako tunakuomba uwalinde watumishi wako Patrick na wengine waliotoa basi hii ya shule wanaosimama mbele yako kwa imani na uchaji. Umetoa basi hili kwa ajili ya kazi ya kubeba wanafunzi. Tunakuomba wajalie wanaofanya kazi za kimbunge pamoja na shughuli zingine za kwao za kifamilia washiriki katika kuboresha uumbaji wako. Uibariki basi hii na uitakase na uifanye iwe chombo salama kwa ajili ya kuwasafirisha wanafunzi pamoja na shughuli zingine za kishule. Ibariki na uitakase na utukufu wako uonekane inapotoka na kuingia katika mazingira haya. Ifanye iwe chombo cha kuleta furaha katika shule hii ya Mtakatifu Agustino. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.